Kwenye kipindi uliopita tuliweza kufunuliwa ya kwamba sheria na injili haikosani. Sheria na imani haipingani. Kila moja iko na kazi yake. Sheria tuliona ya kwamba kazi yake ilikuwa ni kutuleta mpaka tukafikishwa kwa imani. Na tuliona vizuri kufikishwa kwa imani si jambo la muda fulani, bali ni hali ya mtu. Yani ya kwamba ulikuwa hali fulani, alafu sasa tukafikishwa hali fulani. Na tuliona vizuri kwamba imani huja kwa kusikia. Kwa hivyo tuliposikia injili ndio ile imani ikakuja. Lakini kabla ya hapo tulikuwa chini ya sheria. Kuwa chini ya sheria inamaanisha nini? Ya kwamba sheria ilikuwa siku zote inatueleza ya kwamba sisi ni wenye dhambi na tulihitajika kuweza kumtegemea Yesu Kristo ile kwamba dhambi iweze kuondolewa. Sasa watu wengi wamefundishwa, na kuna madhehebu mengi sana ambao wako kwa hii dunia wanafundisha ya kwamba sheria za Mungu silifika mwisho. Wanafundisha ya kwamba sheria za Mungu hasifai. Wanafundisha ya kwamba sheria za Mungu ilikuwa ya Wayahudi. Wanafundisha ya kwamba sheria za Mungu ziliisha wakati Kristo alipofunuliwa kwenye hii dunia. Lakini hebu tusikie kwenye kitabu cha Warumi 7, na tutasoma kuanzia mstari wa 7 ili tuone kama kweli sheria za Mungu zilifika mwisho. Kwenye kitabu hicho cha Warumi 7 mstari wa 7 inasema nini? Inasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Asha. Sasa swali imekuja hapo. Kwa sababu ili mtu aseme kwamba Torati imefika mwisho, ni kumaanisha ya kwamba Torati iko na makosa ama ilikuwa na makosa. Lakini Torati haina makosa. Yule aliyekuwa na makosa ni binadamu. Yule ambaye yuko na makosa mpaka leo hii ni binadamu, sio Torati. Torati haina shida. Wakati ambapo Torati inatueleza kwamba sisi ni wenye dhambi, ni kwa sababu inatueleza ukweli jinsi ilivyo. Lakini kwa sababu sisi ni wanadamu hatupendi kueleza ukweli kwamba sisi ni wenye dhambi, ndio sababu tunapingana na sheria. Tunakataa vile ambavyo inatuambia. Inatuambia sisi ni wenye dhambi ili tutafute dawa. Sheria inatueleza hivyo ili tutafute dawa ya kutuondolea ile shida tuko nayo. Lakini mara nyingi watu, kwa sababu hawataki suluhisho ya dhambi, wanachukua sheria wanaitupa mbali ili wabaki na ile shida ama ile ugonjwa bila matibabu. Hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wanafanya. Wanatupa mbali sheria ndio sasa wabaki na ile ugonjwa bila kuambiwa na mtu yeyote, na wakiwa hivyo wanakaa ni kana kwamba wako huru, hawako chini ya sheria. Lakini itakuwa hile ni udanganyifu, kwa maana hakuna vile utaweza kurusha mbali sheria, na hakuna wakati ambapo sheria utasema itakuwa ni dhambi ama iko na makosa. Sheria ina makosa. Makosa iko kwa mtu mwenye hana uwezo kutii vile sheria inasema. Kwa hivyo injili inafunuliwa ili tueleze jinsi tunaweza kupata matibabu, jinsi tunaweza kuishi kulingana na mapenzi ya vile sheria inavyohitaji. Sasa inatuonyesha njia.
Sasa tumeulizwa hapa, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Sasa tunaambiwa hasha, ama kwa lugha nyingine hapana. Sheria si dhambi, haina makosa. Walakini singelitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa hivyo kile ambacho imetutambulisha kwamba sisi ni wenye dhambi ni sheria. Kwa hivyo kile ambacho inakuelezea vile ulivyo haifai kuwa ni adui, badala yake inafaa iwe ni rafiki. Kwa sababu yule rafiki mzuri ni yule anakuelezea hali yako halisia, hili kama kuna makosa mahali uweze kurekebisha. Sasa sheria, Torati, inatuelezea hali yetu jinsi ilivyo, ili tutafute angalau dawa tutoka katika ile hali yetu ya dhambi, ama tutolewe katika ile hali yetu ya dhambi. Ndiyo sasa isije ikawa inatuhukumu tena. Isije kwamba ikituona tena, ama ikue tena ukituona sheria, sasa inaweza kushuhudia, kusema kwamba sasa umeponywa ama umepata matibabu. Sasa inasema hivi, atungelitambua dhambi kama sheria haingekuwa. Kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati lisema usitamani. Unaona sasa? Ile kitu ambacho inafanya tujue kwamba kweli hatufai kutamani ni kwa sababu sheria imesema hivyo. Ile kitu ambacho inatueleza kwamba kuua ni mbaya ni sheria. Ile kitu inatuambia kwamba kuiba ni mbaya, ile inatufanya kwamba tujue kuiba ni mbaya ni sheria za Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanataka waendelee na ubaya wa kuiba, wa kuua, inabidi waweke sheria kando ili wawe huru kufanya kinyume na vile wameambiwa. Lakini injili ya Kristo inapokuja haiweki sheria za Mungu kando, bali inatufunulia Kristo ambaye hakuna uwezo wa kutimiza vile sheria inasema. Na wakati Kristo sasa amepata nafasi ya kukaa ndani yetu na ili aweze kutimiza vile sheria inasema, basi sheria inaridhika, inakuwa sasa haina shida na sisi. Kwa hivyo suluhisho kati yetu na sheria sio kutubilia mbali, sio kutubilia sheria mbali, bali ni kupokea Kristo. Ni kumpokea Kristo, apate nafasi ndani ya mioyo yetu, afunue uwezo wake wa kutimiza vile sheria inataka. Ndiyo sasa sheria ikubaliane na sisi. Haitaendelea kutuonyesha eti kwamba sisi tumekosea, kwa sababu Kristo aliye ndani yetu atakuwa anafunua tabia iliyo kamilifu, tabia ya Mungu ambaye iko sawasawa na vile sheria inavyosema. Sasa kwenye mstari wa 12 hapo mahali tumesoma, inasema basi Torati ni takatifu. Basi Torati ni takatifu. Kitu takatifu haina makosa. Kwa hivyo kati ya sheria za Mungu na sisi ni wenye dhambi, lakini sheria ni takatifu. Kwa hivyo sheria haina makosa. Inaendelea kusema hivi, na ile amri ni takatifu na ya haki na ni njema. Kwa hivyo sheria za Mungu ziko njema, iko takatifu, haina makosa. Kwa hivyo makosa ni sisi. Na hiyo makosa iondolewe ni sisi tubadilishwe, tuweze kuzaliwa upya, tupate nafasi ndani ya Kristo, naye Kristo apate nafasi ndani yetu. Na Kristo atakapofunua tabia yake ambayo inakubaliana na sheria, basi hatutakosana na sheria, kwa sababu sasa tutakuwa tumeletwa kwenye laini ambayo vile ambavyo inatakikana. Na sheria za Mungu zinapokelewa kwa njia ya imani, sio kwa njia ya matendo, sio kwa njia ya kufanya, ni kwa njia ya imani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio ukweli wa Injili.